behind the scene. Na hii simu imetoka MK store inavunjwa. Kibiashara zaidi inavunjwa. Eh? Ngojeni watu wako ngoja ngoja. Are ready? Eh. Bas. Basta. Aya mwisho. Ipulize pulize. Yaani wewe. Bwana basta protector, toa protector hiyo. Ah, basi. Basi. Da. Hey boy. Jamani simu hii tumenua mpya na hapa tunaivunja. Director anasema tufanye kitu kizuri. Asala asala. Hii ni MK Store. Kumbukeni MK Store mkiwa phone. Kuna promotion, promotion. Tunauza simu zote. Tunauza simu za kuvunjwa, sio za kutumia. Simu mpya na used. Okay?